rua, perna. Vai. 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 Pano meu rua. Pano meu rua tena wangu. Tukiongea tuna madwa tena. Tukiongea tunataka kuzungumza. Nani mnatua? Mnatua bana. Kwa nini mnatua? Ni gani bana? Hakuna kazi mnatua.
Eh, ni huyo ni kama ni ajiachie hiyo group ya maji. Niko kwa hii ambulance. Watu wanapiga picha. And I'm not proud to say Ruto is a murderer. If you like, you can kill me even me. Mwende kama wajatupa. Sasa imetulia. Yes guys, currently kuna semekana kuna msichana mmoja ameuawa. Sasa hii pa Nairobi CBD. Hapa haka yuza alikuwa pale Mayaveni. Kwa ni polisi sasa imempata. Acha niwaambie sasa hii wanatupa tear gas pamoja na rubber bullets. Wanatumia risasi na tear gas. Wakimisha tear gas, hiyo mlipuko. Hapo amuuni kitu, alafu wanarusha live bullets. Hivyo ndivyo wanafanya, saa hii wameua mtu mmoja. Country tuko hapa Nairobi CBD. Na vijana kwa sana. Yani baba, tunaweza niguzia tu hapa kidogo. Eh? Una niguzia tu hivi kidogo, imeanguka. Yeah. Tako niguzia tu irudi. Okay. Yeah, that's cool, man. Unaingisha tu hapo kwa hiyo type C. Iko sawa. Ni Alikuwa niletesha wanaume juu kwa re. Bwana mwanaume ni strong, anaambia siwezi niletea pale kitu utaona ndio sahi uone vile kitachomoka. Maybe ana bodi yake huko. Ni kama. Naweza kuwa peke yake, si unaona? Ako kwa la. Nataka nikaambia jamaa mwingine. Ndio msi wa kawaida. Niko pale ni gari ya Red Cross, unaona venye watu wamefurahia sana. Ni gari ya Red Cross, so ni kesi mtu aumie.
anabeba na hiyo gari. Amesema leo lazima wasupport watu na lazima apatiane huduma. Kama uja subscribe tafadhali subscribe. Sasa umeona ya leo imekuwa peaceful sana. Watu hawana mawe. Watu warushi mawe.